Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Babu Ali. Leo nataka nikuonyeshe huduma vile ambavyo naenda kufanya ndani ya General Mtita Unisex Salon. Siku zote wanakuambia kwamba hapa ndio sehemu sahihi ambapo unaweza kupata mpendezo wako hiyo weekend, hiyo siku za kawaida kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Sasa hivi ni majira ya mchana. Tuzoe tukaone vile ambavyo napata huduma siku ya leo.